Nijibu, wacha kujikunja kunja hapa kama prayer mantis yenye metoka kukula tear gas. Sawa utaki mimi nifundishwe vitu zenye watu wanafundishwa? Ukifundishwa, kwani mnaenda kufanya KCP? Na mbona mnafanya hizo vitu kujificha ficha? Waacheni kufanya vitu kimagendo. Wewe inakuhusu aje? Inanihusu sababu plot haiwezi kuwa na majogo wawili. Serikali lazima ikuwe moja. Au itisikie nikwambie. Eh? Ukitongelea hizo ngao tunatari. Kwanza wewe venye nakuona unakaa baby class. Hata kwa choo kuna honga na inzi. Kabla mchanza kurushana mapombo na makrineti tafadhali. Tokeni tu kwa nyumba ya wenyewe, sitaki mimi mwaribu vitu za chama ni tafadhali. Hapana Karen ndio. Asa watu wako rusane. Wako rusane kwa nyumba wenyewe. Hapana mimi sitaki. Unajua watu wivi mimi nawajua. Wanaweza chemba hata kisima wakishikana. Sasa lakini badala ya kupigana kurushana mangumi neema na maneno yote. Si tutoke tu nje tuchakue mwenye tunataka kama mnaona aje. Kitu rahisi tu. Wewe ni 1MB. Unasikia? Akili ni 1TB. Wacha watu wakamwe mchana. Sasa juu unafikiria unasema hivyo, unafikiria unanitesha? Ah mimi nilijua nitampata hapo. Sijui alienda wapi. Ni watu aina gani? Anakuanga tu hivi but ningempata ni vile. Yaani 100,000 nafanya mna behave kama he got. 1,100. Tu. Tunani akina nani? Who's we? Acha nikuulize. Si ni mbuzi inaitwa onyi? Ha? Now for your information, what is 100,000? Juu unaongea kizungu mingi hivyo na maasira. I don't deal with such caliber of people. Ha? 100,000 nafanya mnaruka kichwa. Mkiona 1 million ama 10 million in cash, si mtarani basaka na mkuu inakoma. Uslay Queen atanyonya onyi kama hizi lollipop sangu. Okay? Na by the time anamalizana naye, wewe ngoja utaona. Sasa mtema tu kama ngoka ina supu. Atamka, wewe relax. Hiyo sio issue. Issue ni? Issue ni hii biashara tunafanya ni discreet. Na hakuna haja kutembea hapo unaoneshana kama uko na pesa. Nakusikia. But fanya hivi. Nimekusikia. Si mimi ndo nilingisha onyi kwa imradi. Wacha ni deal na yeye mimi mwenyewe, sawa? By the time anamaliziana na mimi, atakuanga smooth. Juu nataka nimpige rada pole pole tu. Akuwe tu smooth kama supu ya mrenda. Wewe relax utaona. Sikushtui na jua. My friend ni home ground. Hata Manchester upigwa kwa home ground. Exactly nilikuwa nataka umtravel ndo anapigwa. Uko tu sawa umetaja Manchester. Hiyo kitu basi situfanye leo hapa. Eh, hey, mara moja. Yes. Hakuna kitu nyo tunafanya leo na hapa. Hii kitu lazima ikuwe na mtu wa kusimamia. Na iwezi kuwa nyinyi mambo. Kwanza yeye mwenye mnakaa mazuzu. Lazima ikuwa na watu neutral kama shiti na mechi. Aya witi, hii kitu ya uzinga hapa ndio unataka kufanya na MBC. Hey. Maana yake ni gani? Aya witi, hii kitu ya unjinga ndio unataka ifanywe na MBC. My friend, nakuambia hii kitu lazima ifanywe na MBC. Jua unaona kuwa mrembo unafanya nini hapa? Okay. Lazima tukue na spokeswoman. Unasikia? Bana tuna upia kelele au iti tu tukatafuta kina michi tu wa book mapema. Wadau wa sekta. Vox Populi, Vox Awiti. The voice of the people is the voice of Awiti. I got this. Lazima tunajua ndio kusema hapa. Tunajua leo. Hai. Kwani wewe ni nani? Lazima unajua. Wewe ni nani? Inga nonsense. Eh. Eh, lazima tutajua. Mitio. Micharati. Ah, pole pole. Sasa miti. Yeah. The bright and beautiful boy from Kisi is in trouble. Mnataka kuniua mke kuja mmoja mmoja? Sasa vile unajiona mhot sana, si ugeuke kuni tukuchemshie maharagwe. The bright and beautiful boy from Kisi ako na mtihani. Sijui niende pande gani? Niende Meru, Western ama Kisumu? Michi hapa tuko serious. Tunataka kufanya election na tunataka mtusaidie. Nyinyi wewe ni wewe na nani? Sisi kama wanachama mamboche. So mkasema only the other guys can handle this election. We! Yani michuna ngojaka toka tuenye siko ndi utawale ndi uenjoy peke yako, sindiyo? Chene na imbuzi, jidume la kilua ndo ili meingia. Limeingia ulingoni. Chitia fadhali umekamu. Wachana na East Slay King. Okay. Wendo utotusaidia. Mm-hmm. So ni kuniwestia time, mkua mnaniwestia time hapa, sindiyo? Shiti, tukona election. Mm-hmm. Sasa, juu kiara yako na ya Abraham Lincoln na ijawachana sana, tuluko tunona wende uneza katusimambia. Mambe kiara imetoka wapi tena saizi? Lakini suko na brother. Okay, shiti ni mstani mkubwa sana, lazima mfanye bookings. Hey, jamani michi, wendo naringa hivi? Okay, nimesikia kilio chenyu wanyonge. So nataka mniambie ni akili mlikuwa mnanipima mama ni nini? Si wanaweza hata fanya wote wawili kwani iko nini? Hata MBC ilikuanga na Sebukati na koni kadha. Sasa sikia huyu mumeru. Tumia akili acha kutumia mokoka kufikiria nonsense. Sasa sisi tumekuja hapa kutafuta usaidizi wa kupika kura. Sasa maneno ya mokoka na nini imetoka wapi? Kwenda huko. Kadogo siku hizo kuna mdomo sana.
Na kupima sana umekuja juzi na uko na mdomo kabisa. Sasa kwa sababu hiyo mdomo yako imekuwa pepe ya kupitishia maji ama? Oh. Hai. Pepe ya kupitishia maji. Ebu, endelea na hiyo joke tunangoja place pa kuchekea. Wena wewe niondolee mkono ni nini? Kwenda! Toka kwenda huko. Wacha nikuambie, I don't want to be associated na petty crimes. Umesikia? Nataka hata kama nikushikwa nishikwe na kitu kama treasury bond ama nime trespass VIP pavilion. Sio hizi vitu chip chip hapa. Sasa acha basi kamtafute. Ngoja hapa bwana. Acha nitafute. Usimamishe hizi mguu zako mbaya hapa. I have a better idea. Hakuna haja tuvurutane na mtu amevuta bangi, nywele zimejaa kwa kichwa, aogi, afanye nini? Tunaweza kuwa a dynamic duo. Kama Ruto Day, Muigai Day, whatever you want to call it, I want us to do an international business. Sio hii ya kuhook certificates hapa na kuuza vitu fake fake hapa. Na buda unakaa uko serious na hii story? Sasa niko nataka ufanye kijana. Weka speed governor kwa hii mdomo yako. Fungua macho for the benefit of your brain. Ina shida. Kitu ya kwanza nataka ufanye hii shimo ya panya. Nataka ibomolewe. Sawa, itabomolewe. Yeah. Utoe hiyo mashini kwa hapo ndani. But sasa swali ni tutaweka wapi hizi vitu? Don't worry, nitatafuta proper office tuweke. Tuachie refrafs hizi vitu. Jambio. Jambi mtu huyo kakasi yako nje. We. Come for it. Sasa. Wacha kunisasa sasa hapa na unajua vizuri ulinitoroka. Wapi? Si penye tulikuwa kwa kina Wilkista. We, unajua venye mimi naogopa vita. Mimi naona watu watakungana meno hapo hivyo mimi nikajitoa. We, sisi hatutaki mtu mwenye kwa katika, tunataka mtu mwenye kwa na msimamo. Ya witi, nitakwambia mara gapi. Niko huko ndani kama NS. Mimi nitafuta tu masirisiri. Eh, ndio maana nashangaa. Hao watu tupata hapa alafu wanataka kutu overtake. Alafu mimi naona watu kawa tunapelekana nao hata hatuwezi giana. Jambi, mimi kesho tunapiga debe. Lazima nitakuwa secretary general. Haina shida. Utakuwa secretary general. Eh? Hatuwezi katushida ujiga waizi. Sema tu hivyo alafu kesho useme technically you under house arrest. I have faith my sister. Canon is real. Mother. Naona siku hizi vitamin C na kulenga. Vitamin C imenilega kitu gani na ndio unachita huku umenirudika na magwashe kila siku? Na sio unanipanga pesa ya ngoshe kila siku. Sasa nimeona nikuletee hii at least ongeze surface area na tuboost hiyo soprano yako. Habitini mimi unaambia hivyo? Eh? Mimi naona kama mimi ni walika yako. Na unanibeba hivyo kama nani? Madam nilikuwa na jaribu zile jokes zangu za Kawangware's Got Talent. Na chungana huko upractice hizo ma jokes zako huko na mede. Hizo mada si ni babesa zako sana. Na viti juice kubuki nikikwambia unitengeneza hii juice. Hii ni hogo ya nini hii? Ati hongo? Yani hawiti hakuna siku wenye natakuwa tu msichana mzuri. Hawiti, ile siku yenye utakuwa good girl. Ni ile siku yenye baba yao, Waititu, ataweza kusema parallelogram. Na unaona mimi nimeshindwa kusema. Kwa hivyo utagoja goja miaka zingine. Around 10 hivi. Wacha niende straight to the point. Tuko na chama ya Mambo Watch. Na nilikuwa nataka ukuja unipigie kura. Ndiyo nishinde. Kwa sababu mimi ni maid yako. Si madamu ni veteran. He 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 he. Abiti, hata aibu kidogo tu, kidogo. Hauna, mimi naka maid ukiniangalia hivi na hii umungaro yote. Mimi naka maid. Abiti, inaonekana umekosa kazi. Wacha nikujage full time. Pata uko juu uende uchukue hizo blanketi zote uende ukafua huko nje. Unasikia? Mimi nichukue blanketi nikafua na vyombo zinaningojea kwa sink. Kwani ulikuwa unataka zikugojea kwa choo? Hiyo utangoja sana madam. Yeah? Abiti. Ebu niotoke hapa bio kabla nifikirie uende ukasugua ile tank na steel wire. Ah, wapi wewe mnyamazie? Kelele. Ukimaliza ukunywe hiyo juice na. Hii, Awidi, utanirusha mdomo hivyo.